naamini unajua sababu zote ambazo zimeleta hapa. Ni lile neno limoja ambalo naloimba siku zote. Nakupenda. Naamini unajua siri zangu zitapofikia. Roy. Hivi ingekuwa ni wewe unayempenda mtu asha mtu unayempenda akwambia akupenda. Sikupendi na kuchukia. Halfway. Sikutamani kidogo tu nikutapiki bila tu amezekana. Kwa hiyo naomba kama kuna masikio haya naomba ndio mwanzo na mwisho kanyaga hapa nyumbani. Kwa hiyo pole pole. Haya, nenda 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 nenda. Natoka. Oh my love. Yeah, my sweetheart. My king. My love. My love. Kweli. Hapo umependeza. Kwanza nikutazame. Eh. Wewe. Unaniona? Eh, umependeza. Bugari eh? Hapa na hapa. Wewe ndo wangu. Mimi nasema mbona kashinzi kutoka hapa nje kana. Yaani unaingiza kuuza dagaa au kuuza nini unakuwa? Ah, yani usichoshe. Kama mtu kananuka nuka mpaka sio na parfum kwanza. Yeah. Holy baby, unaona? Amechafua roho sana. Alikuwa hapa tu kutafuta kazi nyumbani lakini sitaki. Unakuwa unaingiza kwa watu kama vuri tafuta. Bas baby, asante. Karibu kwanza nyumbani. Mhm. Bwana unapendeza sana. Asante. Asante. Yeye unafanana mtoto wa kishua. Mtoto wa Kimarekani. Weka mimi. Yeye anakupenda. Mmoja afu sasa yangu ambiki kitu. Yule ushenzi huu, mimi nilikuwa nakutana huu ushenzi uza dagavu na nini? Beba maji wa nini nini. Sitaki kuona naona hapa baby, mimi niko smart. I don't know. Sitaki kuona naona vitu vya kisasa kisasa wanaume kama hao washenzi washenzi wanakuja mbele yangu. Hata mpia tena. Sitamkubali. Wewe kwanza hazi yako ni kubwa. Alafu unakuwa unatembea na wale wafiri anauza makaa. Basi eh? Na wao wangu. Nimeshasikia. Unanitia hasira sana baby. Samahani. Yeah, mama. Nikaelekea wapi? Ameenda kushangaza. Oh. Kushangaza yake? Yes. Huyo mmoja ambaye nafahamu pia wewe. Ah, shukrani sana. Karibu. Kwani Loi ni nani wako? Ah, najua tabia zaidi uko mbele. Karibu. Sawa. Asante. Loi. Unajua kwamba nimeshindwa kuzivia hisia zangu. Light ningekuwa na moyo wa chuma, ningeweza kuzivia hisia zangu. Lakini unajua kuwa kwamba nakupenda ndio maana umeweza kuniteka mateka. Roy, endapo unapoendelea kuniambia neno kwamba sikutaki, sikutaki, naona kwamba kwangu mimi ni sawa sawa umefumbatia nguruwe kaingia naye msikitini. Wewe ana mtoto mwanaume, sikupendi. Ah, tatizo gani lakini wewe? Mbona usikiaje wa mtoto mwanaume wewe? Kwenu
najua sana unajua kama mimi nimeshindwa kuzibia hisia zangu. Roy, nafikiri ushaambiaga nini unakupenda kwa yule mtu ambaye unayempenda. Akisha kwambia kwamba akupendi, nafikiri watajisikiaje? Kwenu Yuma. Njo. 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 Kuna watu ambao wanachezea mapenzi ya watu. Kuna watu wanatupa samani mapenzi ya watu. Lakini ndani ndani yao watu wengineo wanajificha kama nyoka kwenye mti wa pera. Lakini hiyo yote sikuweza kufikiria mapenzi kitu gani. Nimeweza kuvumilia bali nikutambua kwamba mapenzi ni vumilivu. So ni haja kupiga magoti roho, naomba shimama. Shimama Rose. Please. Kuna kitu kimoja nadhani nikakwambia katika siri ya maisha yako. Ukoo unajifunza kwanza kuelewa. Roy, kweli mimi nimekupenda sana. Nimekupenda sana sana tena zaidi. Endapo ungeendelea kuniambia neno kuwa kwamba lile nimekataa, furaha yangu mimi ungeitupa baharini. I love you. I love you so much. Kweli. Acha kulia. Please. Please.